Mkutano yenu, wacheni ukuzi. Hapana, no. Hapana, hapana. Siwezi kukubali. Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa? Mnanisikia? Kama mtake tuende na nidhamu, tafadhali, please. Please, tuende na nidhamu. Msikuje hapa kupiga kelele kwa mkutano yangu. Kila mtu apange mkutano yake. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapana. Yeah, apange mkutano yake. Hii mkutano ni yangu. Sijui kama tunaelewana. Please, tuheshimiane. Tuwe na heshima. Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa? Mnanisikia? Kama mtake tuende na nidhamu, tafadhali, please. Please, tuwe na nidhamu. Musikuja hapa kupiga kelele kwa mkutano yangu. Kila mtu apange mkutano yake. Ama namna gani? Tunaelewana? Hapana. Yeah, apange mkutano yake. Hii mkutano ni yangu. Sijui kama tunaelewana. Please, tuheshimiane. Tuwe na heshima. Wacha nimpatie mama anaitwa Susan Kehika. Na wenyu. Na leo nimetembea hapa kukuja kuhakikisha kama bado mko nyuma ya William Ruto. Na chama gani? Ni gani? Chama ni gani? Sasa mshaona ile kazi hasla mwenyewe wakiwa kwa serikali wamefanya. Mumeona mabarabara, mimi sio mgeni hapa. Naelewa mabarabara imejengwa wakati huu. Mumeona stima mingi imewekwa kwa manyumba hapa. Yenye zamani hatukuaga nayo. Zamani ile msitu ya Marumane tilikuwa na ndovu. Wameweka ile fence sasa ndovu watu wanaweza kuvuna chakula. Kwa hivyo naweza taka kuwauliza. Mwaka wa 2022, nataka niombe kura za William Ruto aweze kueneza hiyo serikali kutoka kwa bottom up. Hapo tuko sawa? Harambe! Harambe! UDA! UDA! Na nimeleta salamu za Nakuru. Asante Laikipia. Thank you. Watu ya Karadi ya mjambo. Hamjambo tena. Mimi zamani miaka 30 iliyopita nilikuwa hapa kwenu. Nilikuwa nafanya kazi hapa Kenamba. Hapa Seria nilifungua police post, hapa Tandare, area hii yote mimi ni mwenyeji hapa. Nimeleta salamu kutoka Nyeri, mumepokea? Mumepokea? Pale kwetu Nyeri tumeamua, tumekaa chini, tumekubaliana.
ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni ya mheshimiwa naibu wa rais William Samoei Ruto. Hapa Laikipia mumeamua? Watu ya Ngarua mumeamua? Kura wangapi wanasema kura ya rais ni ya William Samoei Ruto? Na pia tungetaka nyinyi wenyewe muunge mkono chama ya UDA ambayo itaunda serikali mwaka ujao. Wangapi wataunga mkono chama cha UDA katika harambee? UDA, tungetaka kuchukua nafasi hii kumuuliza Waziri Matiang'i aweke usalama wa kutosha katika Laikipia. Tungetaka kusema sisi tunajua mambo ya kuweka usalama. Siku tulikuwa hapa tuliweka amani ya jamii zote ambaye zinakaa Laikipia. Tungetaka kuwekwe usalama ya kutosha ndio watu waishi kwa amani. Na tungetaka pesa za serikali ziwekwe hapa kusaidia usalama. Harabe! Harabe! UDA! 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 Asanteni sana. Eh, adokaradi morega! Morega rege! Aya, leure! Ndiwene tuwa kena mono. Ndego kagoko. Kole kia make hasula. Na mainaje gane hasula. Nioke igira kia make hasula. Ndiwene omwe wito. Neto igu idania. Nagotile mono ragiri ya igira kia make hasula. Neto igu idania. Kuogwe mono da kaugene kogiri ya ragiri yoke. Neto igu idania. Noza isi. Kija kia bu. Tugeta mono oze. No mwaka igire UDA. Neto iguitha dia. Woko na mwate kira kwa UDA. Toyai moko na iguro kwa mwere UDA. Arabu kedo keke kemwe. Kiabu tugeta kedo kemwe. Ona toke horo na ivoko. Ne president vito mena Matiang'i. Na kebisho. Na adhikari shio ze. Na pasifo. No mwaka igueto tigedhura mwono etako. Raila Odinga. Ino to tiga dua lagi lo tiga. Napa lagi gua? Nago kau terlagi gua ira kedo kemue. Ata mati yang ia lau gile. Aku leh di gari. Manita le. Nado anyu bakumi. Mohon era lagi aku la nahinya. Napa gua tak kira? Napa gua tak kira? Kau aku la nahinya. Tuai mau kau lagi gua kau mau leh asora. UDA. Asan de sana. Laikipia yadha mwego oko. Tamenya diyo mwewanyu hakwane na hamu hoteto. Ni mwanyita. None niye mojube wakadara. Tuko sasa leo. Hapa kwa sababu ya UDA. Tuga ni mwete kira bottom up. Iduwe veturi ya mufago wa bottom up. Simpango ni bottom up. Raisi ni William Ruto. Chama ni UDA. Vijana wote waingie UDA. Wahasura wote waingie UDA. Ona maina hivyo tutakiregete. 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 Nare ure. Tujiuge na UDA. Ebu salamu ya UDA. Kurasa UDA. UDA, UDA, kwa majina mimi naitwa Jenny Putunoi, na mimi nasimama na kiti ya senator, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, najua mtanishikilia nikiwa mama wa kwanza, kuwa senator wenu, na nitawafanyia kazi. Aya, karadi, karadi.
Your Excellency, hapa ni nyumbani. Watu, hapa tunasema amiga. Unoto maunoto. Tunasema sisi hatupangui. Hatupangwingwi. Asante sana, Your Excellency. Muliniambia nimulete, Your Excellency, hapa. Sindema muleta. Kongo imisi, Mungu akubariki. Henry Budhia Kimani, Senator 2022. Thank you. Ruto e Ruto Ruto e Ruto. Sasa watu wa Karande, mnajua wakati nilikuwa mjumbe wenu mlinituma niende niongee barabara hii yenu iwekwe rami. Mwenye ni Ruto ni Deputy President Dr. William Ruto. Sasa ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, unaweka kura ya rais Dr. Ruto, kura ya mjumbe Dr. Karani. Sema hivyo: Dr. Ruto, Dr. Karani, Dr. Ruto, Dr. Karani, Dr. Ruto, Dr. Karani. Asante sana. Aya, mimi naitwa Kamau wa Kamato. Sasa yule mtu ametusaidia hapa kwetu Laikipia ni William Samoei Arap Ruto. Na mtu akikusaidia huyo ni mtu wetu. Nikisema Ruto mnasema ni wetu. Ruto! Ruto! Kamato! Kamato! Na Ruto ni wetu. Thank you. Adwa karadi moreaga. Jitagwa mogo wa maina, aka kijana ya Ruto. Na ndirenda gitikiara ikipia west, ndita mujumbe wanyu. Mwathani amurathime. Aya yundiye. Yundiye. Majina ni Purity Getonga, Mama County 2022. Na raisi wangu wa tano na hiyo tumekubaliana wote ni William Samoei Ruto. Harambe! Watu wa hapa Karadi, majina yangu ni Mary Miano. Ukipenda jina la kisiasa ni Mama Mkombozi. Siku ya leo tumeandamana na Chief Hustler. Tunasema ya kwamba tutaandamana na yeye unyo kwa unyo, ana kwa ana, bako kwa bako, mpaka kwa barot. Asanteni sana. Sema aitwa Ambassador Oba, anatafuta kiti ya senator. Pigeni Arambe. Arambe. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. Mimi nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu.